Ataka kumasajua magoti. Yeah, ataka kumasajua magoti. But hivyo pia apende kushikwa kifua juu. Hata waka nasijia kushusha lakini vile niko mbele ya watu. So leo tumefika Obidandela Barbershop na Beauty and Parlor maze. Unajua Obidandela ni jamaa fulani anafanya kazi zingine amazing zaidi, ni mtu ambaye ameajiri watu wengi sana, na leo niko na mshikaji fulani ambaye anafanya kazi nyingine pia safi zaidi. Ni aje brother man? Poa sana bosi yangu. Naona uko kazini sio? Kama kawaida. Naona unafanya kazi fulani amazing zaidi. Samahani kidogo kwa kuwasumbua, lakini unajua lazima tupige story ukifanya kazi sio? Yes, hii ndio kazi yangu. Naipenda sana. Hebu niambie jina lako ndo angalau watu wakujue zaidi bro. Naitwa Iranzi Fabrice. From somewhere. From somewhere. Yeah. So when you say from somewhere unamaanishaje brother man? Mtutua mtaani, si wa mbali, East Africa tu. Yeah. Kiswahili chako kinafananisha fulani hivi yani kutoka si Uganda, Burundi, Rwanda, se inji moja kati ya hizo tatu ambazo nimezungumzia. Ni wapi bro? Mimi nimetoka Burundi. Yeah. Naona unafanya kazi fulani amazing zaidi. Na ilikuwaje bro? Ilikuwaje mpaka ukakuja ukapatana na Obidandela na akakuajiri? Obidandela, bosi yangu ni mtu amenisaidia sana. Tumetoka na yeye mbali sana. Amenitoa mahali huko Kasarani. Nilikuwa nafanya kazi ya makanga. Tukapatana hapa, kaniambia bro, unasaidika aje? Ilikuwa wakati wa corona. Kaniambia twende nikufunze kazi ya kunyoa. Kanileta hadi hapa. Sasa hii nafanya kazi poa. So ina maana ndio amekufunza na bado naona una tajriba hali ya juu sana bro. Tena sana. Kabisa. Uhusiano wenyu na yeye labda ukoje kando na kazi? Hatuna uhusiano mingi tena zaidi isipokuwa ni kunisaidia nipate chakula. Okay, nauliza uhusiano wenyu yani huwa mna communicate in a good way, labda uhusiano wenyu ni mzuri yani, that's what I'm trying to say. Uhusiano wetu ni mzuri sana kabisa. Yeah. Labda ulianza lini kufanya hii kazi bro? Hii kazi nimefanya hii ni kama miaka ngapi? Nirudi nyuma kidogo, nilitoka kwetu nilikuwa najua hii kazi lakini sikuwa nafasi, sikuwa na mahali naweza fanya hii kazi. Kwa vile nilifika huko nikaanza kazi ya makanga, tulipatana na huyu akaniambia, ilikuwa wakati wa corona. Akaniambia bro, una survive aje na hii corona mnabeba? Najua hiyo wakati ya corona tulikuwa tunabeba mtu mmoja kwa kiti. Kaona huyu kijana naumia, kanileta hadi hapo. Yeah. Okay, naona unapiga kazi nyingine amazing sana. Ushanyoa kina Trimio, akina STEVO SIMPLE Boy. Bro, yani ukinyoa tu kama una jisije labda. Mimi na feel fit sana. Na wewe naweza pendo toka hapa nikiwa nimekunyoa. Yeah. Na feel fit sana, mzidi kunisupport. Yeah. Okay, unajua hiyo ni kumaanisha kuwa watu wengi sana wanakuaminia, unafanya kazi safi sana, na Obidani mwenyewe pia alikuaminia zaidi, si kweli? Yeah, ni Mungu tu. It's God, man. Yeah. Ni God maze. Watu wanasemaga ni God maze. Kabisa, kabisa, kabisa. Okay, wale watu ambao labda wajefika Obidandela Barbershop, unaweza wambia nini? Hey, naweza penda wakuja waone kazi tunafanya. Ni kazi safi sana. Yani, fresh barida yani. Yeah. Mambo ni guda guda. Mambo ni mengi, muda ndo mchache. Welo, welo. Anyway, nimeshukuru sana bro kupiga story na wewe. Sitaki nichukue muda wako mwingi sana maana naona uko kazini. Brother Manny, huyu jamaa akikunywa una feel aje mazee? Huwa anakunywa vizuri ama ndio hivyo basi anaboronga zaidi? Una kijana amehitimu huyu. Kijana ku fresh bavida. Kijana jo kazi yake huyu. Nashukuru sana mazee na samahani kwa kuwasumbua kidogo, lakini pia ilikuwa ni afadhali zaidi nikafikisha ujumbe kule nje. Na naona Obidandela anapigwa masaji bwana wa mama wake, sijui atasemaje wakiona hii video. Ni aje brother Manny? Video kama pesa ni mzuri. Mazee anakushika vizuri bro. Hata baka nasija kushusha lakini vile niko mbele ya watu. Unavumilia tu sio? Nasikia utamu hapa nakwambia. Wanaume utanyoa. Lakini mbona last time niliona watu wanatokiwa na kuaje bro? Sijaona mtu akikutwekia labda ama akitokea kaso mwingine hapa. Kutwak ni Wednesday, Thursday na Tuesday. Hapa kaso akikuaje si ile kinyozi ya kisi ambao unapatiwa story mingi na chai. Hapo ukikuja kama customer unapatiwa shots. Kuna wasichana ambao wanakutingizia kiuno hapa. At least unapata ukikaa hapo na feel entertained.
unaburudika tu. Ona saka kama pia msana atafika saa 8 ya change. Ukitoka hapo unapigwa massage, unapatiwa hug. Unaona? Ukinyoa. So hug ni for free. Ukishalipa kwenye ukishalipa unapatiwa free hug hapa. Unatuakiwa hapa. Na kazi hapo iko fiti sana. Mamilo, naona unafanya kazi nyingine amazing sana. So au feel kwa unafanya kitu fulani ambacho kitafanya wanaume wazushe. Actually, hii kazi, okay, it's my passion. Mm-hmm. So far nimekuwa nikifanya for 1.5 years now. Mm-hmm. I find it fun actually. I dropped my course just because I love doing this. So far iko na challenges though. Iko na challenges kupata kwanza wenye wako na muscles. Hi, good now. Ni ngumu. Then unakuja unapata mse ukishamshikashika hivi all anafikiria ni akukatie tu muende na yeye. Because unashika vizuri. Actually, hey, you have to make them relax because most of them wanakuwa umetoka kazi, so stress ya kazi, stress ya nyumbani. Hata wengi wa kujangi kunyo, unapata mtu atana nywele lakini anataka tu kuja kwa kinyozi. Cause unamrelaxisha akili, unafanya na feel fiti. So labda mamile ninguulize kitu moja. Labda kuna yule mtu ambaye labda mshaifanyia masaji, alafu kafili, we ujamaa walai, singena naye tufanye kwichi kwichi. Actually, kuna watu kao. Sometimes it does happen, we ina happen. But just let go. Okay, how does it happen labda? Mimi umekuja tu mailing up na msee, mnapiga story ukimassage, mnaona mnapata tu mna kuna tu hiyo kuna mna vibe pamoja. So hadi akienda unasema tu, "Ai, si hata ningemfuata." But ni kazi. So ngulize. Tulianza lini? Mbona sijaniambia watu ambao wanakutaka kwa kazi? Ama labda ni wewe anafikiria kaende na wewe. Iko sana jua kuna wale wanaume wa 1 minute man pia wanakujanga huku pia. Unajua pia kuna wale wanaume ambao ukijua mtu kama ata tuseme mtu kama Silver pia kishukwa masikio tu anasikia kushusha. Unajua sasa watu kuna wengi ambao pia wako na ile DV but ni kazi pia kuna challenge mob sana. Especially sasa hizi pia wanaume ni mambo na massage. Unapata either bibi yako anakushika gadha tu vidole za mguu akushiki mgongo sio kupata mahali hapa ambapo unaguzwa. Kuna mwanaume anakuja hata kwa nanyoa eyebrows ndio tu apate massage. Alafu mwanadada ni mrembo bwana, mamilio ni mzuri, kimwangalia mwali safi kabisa na pendeza man. Pia na pia mwanamke ambaye atafukuza customer. Ja kwa ile demo anaanza kumassage hadi kumbuke shida. Unaweza kikaa mahali hapo unasahau shida. Unakumbuka uko fit but is a nice job. Na mademo wajituma jana history ya mademo mara kutegemea wanaume nini na nini, you can learn this a very simple skill and apale YouTube learn how to do this thing na kazi utakosa kazi. Unaona jukamu ame masaji watu wengi sana, ame masaji hadi kibasi kibaki ali masaji nani mbara mbamba ame masaji. Mwenye ni muulize kitu moja mamilo, how was the feeling labda ukimasaji mbara mbamba? Actually ilikuwa tu fun cause ye mwenyewe ni kukua na ye, it's fun as in ilikuwa tu sawa. Ni ile tu say you have to laugh a lot kum entertain but ilikuwa sawa. Na Stevo Simple Boy Stevo yake naye jo. Stevo ni holy man. Yeah, ametuliza tu. Yeah, ametuliza tu. Anataka kumasajua magoti. Yeah, anataka kumasajua magoti. But yeah, Stevo pia apende kushikwa kifua juu yeye ana fall in love haraka sana. So, Stevo ni shabiki mkubwa hapa hivi sana. Na ikujanga hapa anataka kushughulika na mademu watatu safari moja. Siku hizi Stevo kuna anasa pia, amepanda anasa kidogo. Amepanda bei. Amepanda bei. So kinyozi kutoka hapa hivi embakasi hapa fedha. Ana hapa bei ko very affordable, si ndio? Tunafanya nails, tunafanya pedicure, manicure, facials hizo. Najua pia watu waache kujipaka ndimu na kutu nashino umekasirika the whole day. Kuja hapa fanyiwe facial scrub, ukaifiti hapa. Ya kujeni hapa mnyewe, kuna free wifi. Isi ile kinyozi ambao utaenda, mtu anakunywa na kuomba hotspot akuonyeshe style online. Hapa ni free wifi. Waluya pia tuko na chai na escort hapa, unaona? Na hapa una meet amazing people. Eh? So watu wanataka kumasajiwa. Sana bora sana wanataka kumasajiwa. Hiyo challenge ambazo tunapitia hapa pia. Watu. Toka. Hizi ndo baadhi za challenge. Acha kuharasa customer wangu. Hizi ndo baadhi za challenges. Unakuja. Utamu. So, msijani. Hajameza dawa leo.
anataka kutoa kwenye kiti. Mamilo, what if mimi nihitaji yani labda uende kunifanyia massage kule chumbani kwangu? Actually for me as per now bado sifanyi house calls, but tuko na massage. You have a very very good setup of massage. Iko on another room because massage inataka na private na place. So msaki akienda ana relax. So hiyo tunakuwa tumeset kwingine. Hiyo tumeset ukikuja, you just book an appointment, then ukishaniambia I go set the room for you, unakuja na kumassage vizuri. For house calls bado tujaanza, but very soon tutafungua. Okay. Meshukuru sana kupiga story na Obdandela na Mamilo flani hivi bado sija kujua jina. Hebu niambie jina lako angalau nijue napiga story na nani. Okay, mimi naitwa Shania, Shania Raj. That's Raj and Israel and Juma. Unaweza nipata pale IG Shania Raj, unaweza nipata TikTok na Facebook pia. Hivyo. So mimi ningependa tu kuambia madema hapo nje, tutoke nje tufanye kazi. Actually kazi sasa inanifanya nalipa room ya one bedroom. Na mtu hezi imagine hoja mtu akikona hapa nje, all they think about you, you are dealing with men, you sleeping with them, no. Hapa ubidana na kupatia pesa on time. Misa hii nimetoka from single room, niko one bedroom, naishi vizuri sana, I pay all my bills. That's why unapata saa zingine, mnaona mwanaume si that much important. Yeah. Okay, nimeshukuru sana mazee kupiga story na nyinyi, kitu ambacho nafurahikia zaidi. Na mimi bado nikitoka hapa nitakuwa nimeshafanyiwa massage nami nijienjoy zaidi. Kwa jazuru kwa mdogo anakushika tu mara moja. Wow. Anakumaliza. Hey, nimeshukuru sana bro. Watu wa follow pale Obidandela on Instagram, Baba Shop and Spa. Ya wakuja hapa tuwafanyie kazi amazing sana. Okay, nimeshukuru sana bro. Na nimeshukuru sana pia Mamilo. Na unafanya kazi nyingine amazing zaidi mazee. Na mimi nitakuja tu nipige massage flani hivi angalau ni enjoy. Karibu. Bye bye, till next time mazee.